Ikiwa leo ni Novemba 21 mwaka 2023. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza masomo haya, na neema yako idumu kutembea nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mwalimu mwenye asili ya Uungu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Waraka wa Kwanza wa Paulo kwa Korinto, sura ile ya kwanza na ile aya ya 19. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Kuna hatari kubwa katika kuwashauri wanafunzi kusoma aina moja ya elimu baada ya nyingine, na kuwaacha wafikirie kuwa kwa kufanya hivyo watafikia ukamilifu. Elimu itakayopatikana kwa njia hiyo itakuwa na mapungufu katika kila hali. Bwana anasema, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Huu ni mpango uliobuniwa na Mungu. Na katika vizazi vilivyofuatana, kupitia katika karne za upagani, mpango huu umeendelea kutekelezwa, sio kama majaribio, bali kama njia iliyoidhinishwa ya kutangaza injili. Kupitia mbinu hii tangu mwanzo, ushawishi ulikuja kwa wanadamu na ulimwengu uliangaziwa kuhusu injili ya Mungu. Darasa la juu kabisa la elimu ambalo mwanadamu yeyote anaweza kufikia ni lile la elimu inayotolewa na Mwalimu mwenye asili ya Uungu. Huu ni ujuzi ambao kwa maana maalum tunauhitaji sana kwa kadiri tunavyokaribia mwisho wa historia ya, na kila mmoja atabarikiwa sana kwa kuipata elimu ya aina hii. Bwana anataka wanaume na wanawake wapate kupata fursa ya kufundishwa na yeye. Kuna kazi kubwa ambayo inapaswa kufanywa ya kuzitoa akili za wanadamu kutoka katika giza na kuzipeleka katika nuru ya ajabu ya Mungu. Kama vyombo vyake vya kibinadamu, inatupasa kwa imani iliyo hai kutekeleza mipango yake. Je, tupo katika mazingira ambayo imani yetu haitafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Au sisi ni vyombo vilivyo tayari kwa matumizi ya Bwana, vilivyoandaliwa kwa ajili ya kila kazi njema? Musa alifundishwa hekima zote za Wamisri. Alipata elimu kwa uongozi wa Mungu, lakini sehemu kubwa ya elimu ilimpasa kuachana nayo na ilihesabika kama upuuzi. Majaribio ya hekima ya ulimwengu yalifanyika kamilifu wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo, na hekima ya kibinadamu iliyosifika ilithibitika kuwa na mapungufu. Wanaume na wanawake hawakujua hekima ya kweli inayotoka katika chanzo cha mambo yote mema. Hekima ya kibinadamu ilipimwa katika mizani na ilionekana kuwa ilipungua. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka swali hili akiuliza, nitajifunza nini kutoka kwa Mwalimu mwenye asili ya Uungu leo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, leo ilikuwa ni Novemba 21 ambapo somo lilisema Mwalimu mwenye asili ya Uungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo, amina.